Na kusalimu tena mpendwa, na nashukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kunakili tena Zaburi ya 22. Na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru kwa kufungua macho yetu ya kiroho. Naomba ufungue pia na masikio yetu ya kiroho. Naomba hata ufungue na akili zetu Baba. Tunajua wakati mwingine Kiswahili sio lugha yetu, na kuna msamiati mwingine ambao unaondoka. Kuna watu wengine ambao ni hiyo lugha tu wanaelewa ya Kiswahili, lakini hata waielewi hiyo Kiswahili wanaelewa. Kwa hivyo tunaomba Baba utusaidie, uturahisishie mambo, kila kitu kiende kufika, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Na Zaburi hii ya 22 iko na vitu mbili. Iko na kilio cha uchungu na pia iko na wimbo wa sifa. Kwa hivyo usikize pia, kwa sababu Zaburi hii iko na unabii ambao ulikuwa uende kutekelezwa jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa msalabani pale. Wacha na tusome. Kwa mwimbishaji mtindo wa utenzi wa kulungu ya wa alfajiri, Zaburi ya Daudi. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini uko mbali hivi kuniokoa? Mbali hivyo na maneno ya kuugua kwangu. Mungu wangu, ninalia mchana lakini unijibu. Hata usiku zinyamazi. Hata hivyo umesimikwa katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi kama uliye mtakatifu. Wewe ni sifa ya Israeli. Kwako wewe Baba wetu. Hallelujah. Wewe ni sifa ya Israeli. Baba tunaomba, wewe ni sifa ya Israeli. Mstari wa 4. Kwako wewe Baba yetu waliweka tumaini lao, walikutumaini nawe ukawaokoa. Walikulilia wewe na ukawaokoa. Walikutegemea wewe nao hawakuaibika. Mimi ni mnyoo wala si mwanadamu. Wanaume wamenibembeleza na watu wamenidharau. Wanaume wamenibeza. Hey, nilikuambia msamiati huu ni msamiati. Wanaume wamenibeza na watu wamenidharau. Wote wanionao hudhihaki. Univurumisha matusi. Wakitikisa vichwa vyao. Husema anamtegemea Bwana, basi Bwana na amuokoe, amkomboe basi, kwa maana anapendezwa naye. Hata hivyo ulinitoa tumboni, ukanifanya nikutegemee. Hata nilipokuwa ninanyonya matiti ya mama yangu, nimekabidhiwa kwako tangu kuzaliwa. Toka tumboni mwa mama yangu umekuwa Mungu wangu. Usiwe mbali nami, kwa maana shida iko karibu na hakuna wa kunisaidia. Mafahali wengi wamenizunguka, mafahali wa Bashani wenye nguvu wamenizingira. Simba wagurumao wanaorarua mawindo yao upanua vinywa vyao dhidi yangu. Nimemiminwa kama maji. Nimemiminwa kama maji. Mstari wa 14. Nimemiminwa kama maji. Mifupa yangu yote imetoka katika viungo vyake. Moyo wangu umegeuka kuwa nta. Umeyeyuka ndani yangu. Nguvu yangu, nguvu zangu zimekauka kama kigae. Ulimi wangu umegandamana na kaakaa la kinywa changu, kwa sababu umenilaza. Kwa sababu umenilaza katika mavumbi ya kifo. Mbwa wamenizunguka. Kundi la watu waovu limenizingira. Wametoboa mikono yangu na miguu yangu. Naweza kuhesabu mifupa yangu yote. Watu wanikodolea macho na kunisimanga. Wana
gawana nguo zangu wao kwa wao, na vazi langu wanalipigania, wanalipigia kura. Lakini wewe, Bwana, usiwe mbali. Nguvu yangu, uje karibu nisaidie. Okoa maisha yangu na upanga uhai wangu wa dhamani kutoka nguvu za mbwa. Niokoe kutoka kinywani mwa simba, niokoe kutoka pembe za mafahali mwitu. Nitalitangaza jina lako kwa ndugu zangu. Katika kusanyiko nitakusifu wewe. Nyinyi ambao mnamcha Mungu, msifuni. Nyinyi nyote wazao wote wa Yakobo, muheshimuni yeye. Mcheni yeye, nyinyi wazao wote wa Israeli, kwa maana hakupuuza wala kudharau mateso ya alionewa. Hakumficha uso wake, bali alisikiliza kilio chake ili amsaidie. Haya, nataka uanze kusikia vinubi, uanze kusikia sauti za sifa. Hebu nipe tarumbeta. Haleluya. Uanze kusikia sasa. Uanze kusikia katika jina la Yesu. Yani sasa tumetoka kwa kilio, tunaingia kwa shukrani, tunaingia kwa wimbo wa sifa. Hebu sikia sasa. Nitalitangaza jina lako kwa ndugu zangu. Katika kusanyiko nitakusifu wewe. Ninyi ambao mnamcha Mungu, msifuni. Dambarin, watu wanasifu. Yani, zaburi hii, sehemu moja ya hii zaburi ni kilio. Mungu wangu usinisahau. Kisauti kingine, kumsifu Bwana. Msifu wewe. Nyinyi ambao mnamcha Mungu, msifuni. Nyinyi nyote wazao wake wote Yakobo, muheshimuni yeye. Mcheni yeye, nyinyi wazao wote wa Israeli, kwa maana hakupuuza wala kudharau mateso ya alioonewa. Hakumficha uso wake, bali alisikiliza kilio chake ili amsaidie. Watu wanashangilia. Yani mpendwa, zaburi hizi, kama macho yako ya roho yaweze kufunguliwa, uweze kuona ile, yani vile zinaingiana, ya kwamba kuna hapa kilio, hapa kuna furaha, ya kwamba kwa sababu Mungu hakuweza kumsahau yule aliyekuwa ameonewa na hakumdharau, ni jambo gani lilitokea? Watu wa msifu Mungu. Haleluya. Msifu Mungu kwa yale mambo ambayo unapitia, bora ni hata yakiwa ni mambo mazito. Msifu Mungu. Chukua stoki yako ukimsifu Mungu. Inasema hivi: kwako wewe hutoka kiini cha sifa zangu. Katika kusanyiko kubwa nitatimiza nadhiri zangu mbele ya wale wakuchao wewe. Maskini watakula na kushiba. Masikia hiyo? Maskini watakula na kushiba. Wale wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenyu na iishi milele. Miisho yote ya dunia itakumbuka na kumgeukia Bwana. Nazo jamaa zote za mataifa watasujudu mbele zake. Kwa maana ufalme ni wa Bwana, naye hutawala juu ya mataifa. Na tunaenda kumalizia mstari wa 29 hadi 31, inasema hivi: matajiri wote wa dunia watasherekea na kuabudu. Wote waendao mavumbini watapiga magoti mbele zake, mbele yake. Wote ambao hawawezi kudumisha uhai wao, wazao wa baadaye watamtumikia yeye. Vizazi vijavyo vitajulishwa habari za Bwana. Watatangaza haki yake kwa watu ambao hawajazaliwa bado, kwa maana yeye ametenda hii. You know,
jinsi tulikuwa tunajiuliza hapo katika hiyo zawadi zaburi nyingine, tunajiuliza je, tutasoma aje Biblia hii? Ukiangalia inakaa ni msitu, ujui uanze mwanzo ama uanze mambo ya Torati, ujui uanze ama wapi ama wapi. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa kukuelekeza, ambacho nimeona kama msingi wa kuweza kusoma Biblia kwa njia nzuri, ni kuweza kuwa na mwelekeo. Kitabu cha Zaburi sio kitabu peke yake kwenye Biblia, lakini kitabu cha Zaburi kimevunjwa mara tano. Kiko na kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu, kitabu cha nne, kitabu cha tano. Katika kitabu cha kwanza, kinaanza Zaburi ya kwanza hadi Zaburi ya 41. Zaburi hizi unapoziangalia unapata ya kwamba zaburi hizi zimelenga mipango ya kitabu cha mwanzo. Yaani zaburi zote 150 ukiweza kusoma na kunakili vile imeandikwa, imeweza kushika Genesis ambayo ni mwanzo, ikashika Exodus, ikashika Leviticus ambayo ni mambo ya Walawi, ikaweka Numbers ambayo ni mambo ya Hesabu, alafu ikaweka mwisho Deuteronomy ambaye ni kumbukumbu la Torati. Is it? Let me check, wacha ni confirm, sababu vile nimesema ni kusaidiwa tu, tunasaidiwa na Roho Mtakatifu kuweza kusoma haya mambo. Kumbukumbu la Torati ndio kitabu cha Deuteronomy. Kwa hivyo hivi vitabu tano vya Zaburi, Book 1 ama kitabu cha kwanza, kinaanza kutoka mstari wa kwanza, sura ya kwanza hadi sura ya 41. Siku 40 peke yake utakuwa umemaliza kitabu cha Zaburi ya kwanza. Unapoingia katika kitabu cha pili, kinaanza sura ya 42 hadi 72. Kwa hivyo siku 30 peke yake utakuwa umemaliza kitabu cha pili. Na hapo unapoingia katika kitabu cha tatu kinaanza kutoka sura ya 73 hadi sura ya 73. Acha tuende tuangalie pale. Haleluya. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri. Hapa ndani ndio kuna ukombozi. Hapa ndani ndio kuna kufunguliwa. Hapa ndani ndio kuna mengi. Kitabu cha tatu kinaingia Zaburi ya 73 hadi ya 89. Nayo hizi zinavunjika kidogo, inakuwa siku 16 peke yake. Siku 16 utakuwa umemaliza kitabu cha tatu. Na unapotoka hapo unaenda kitabu cha nne, kutoka sura ya 90 hadi sura ya 106. Kwa hivyo siku zingine 16 peke yake umemaliza. Halafu siku zile zingine zimebakia unaenda kumaliza Zaburi kutoka 106 hadi 40 hadi 150. Hizo ni Zaburi kama ngapi hizo, wenye hesabu wanafanya hesabu. Aha, kwa hivyo ni Zaburi kutoka Zaburi 106 ndio tunaanza kitabu cha ngapi? Kitabu cha tano kinaanza the fifth book is starting where. Kitabu cha nne nilikuwa nimeonyesha kimefika wapi? Nilikuwa nimeonyesha kitabu cha nne kinaanzia Zaburi 90 hadi 106. Kwa hivyo ni Zaburi 16 zingine. Alafu sasa kutoka Zaburi 106 hadi 150, Zaburi 44 ndio unamaliza kitabu cha Zaburi. Kwa hivyo wewe ambaye uko na tamaa ya kufanya program hii kwa siku 150, ukichukua tu Zaburi moja itakuchukua miezi mitano hivi itakuwa umemaliza. Na jambo lingine ni kwamba kuna mpangilio mwingine ambao tulifanya katika kipindi kile cha kizungu, ambacho tulianza kuchukua vitabu vingine vya Biblia 6, vingine 7 hivyo, na tukisoma kila siku tulikuwa tunasoma 1 chapter a day, kama 6 chapters per day, na mwishowe tukaweza kumaliza Biblia yote na kuinakili na kizungu. Kwa sasa tuko katika kipindi hiki ambacho ni mwafaka kabisa kuweza
kunena hili neno kwa lugha ya Kiswahili na kuweza kuambia mataifa tusome neno la Mungu. Wajameni, tujisomee wenyewe. Zote ukitembea kote kote unapata tunaongea sote lugha moja. Hata wengine kama babu wako wa kiroho anaongeaga na base, pia wewe unajaribu kuweka base kama yeye. Sasa hiyo inakuwa tena si roho wa Bwana anatusaidia. Kwa hivyo tusaidiwe na Bwana, tusome neno la Mungu na tusaidike. Tumejua Zaburi ya 22 iko na vitu viwili kwa Zaburi moja. Moja iko na kilio na ingine iko na kusifu. Sasa siwezi enda bila kukuonyesha jinsi wewe unaweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuokoka ni rahisi kabisa. Katika kitabu cha Waefeso, wacha ni kuonyeshe pia na Waefeso. Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yoyote asije kujisifu. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Bwana, tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika nayo. Tunapoendelea na safari hii ya Zaburi, tutasoma hata vitabu hivi ambavyo Paulo aliandika na tutaona mengi. Hata inaitwa nini? Kuna simu fulani ambayo ningependa kuwafundisha ambayo Bwana alitupatia tunapiga kila wakati. Inaitwa Yeremia 3 mstari wa 3. Kwa hivyo acha nipige simu hiyo tunapomaliza ndio iweze kuwa vizuri. Haleluya. Mpendwa, fungua Biblia yako, usije ukakejeliwa na kupelekwa sehemu zile haifai. Simu gani itapiga mbinguni kweli jameni? Simu gani? Hata ikikuwa ni kutoka wapi, itakuwa vipi? Haiwezekani. Lakini tukisoma wenyewe katika kitabu cha Yeremia mstari wa 33, haleluya, mstari wa 3 sura ya 33. Nataka kumaliza kwa hiyo. Inasema hivi. Haleluya. Thank you Jesus. Asante Bwana. Inasema hivi. Haleluya, East Africa, sikia neno la Mungu. Inasema hivi: niite nami nitakuitika na kukuambia mambo makuu yasiyo chunguzika usiyo yajua. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio direct line Mungu alitupatia ya kwamba tukiweza kumkaribia kwa maombi atatusikia na Mungu atatusaidia na Mungu atatuwezesha. Kwa hivyo ninapomaliza na kuleta kikomo katika kipindi hiki leo, ningependa kuvuta macho yako uweze kuingia katika kitabu chako, usome Zaburi ya 22 na pia Bwana kuwezeshe kusoma Waefeso, kusoma vitabu vingine ambavyo nitakuwa na vitaja tunavyoendelea. Wacha tuombe tukimaliza. Baba, ni asante kwa sababu ya kipindi hiki cha 22. Tunasema ni asante, umetusaidia na endelea kutusaidia tunapoendelea kunakili Zaburi hizi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.